Wananchi wanatakiwa kujiandikisha kwenye mifuko ya bima ya afya, hasa ile bima ya afya ya watoto, toto afya kadi. 50,400 matibabu mwaka mzima mpaka Muhimbili na bila gharama yoyote. Lakini bila bima atalipa takriban 200,000-300,000. Akie Wood Foundation ya Scotland. Foundation hii au taasisi hii imetusaidia kutoa vyombo kwa ajili ya hizi theaters ambavyo vina thamani ya shilingi bilioni 1.5. Vifaa hivi ni vya kwa ajili ya vyumba vya upasuaji na vina operation lights, meza za upasuaji yani operating tables, vifaa vya anesthesia, anesthetic machines, vifaa vya kuzuia damu wakati unapopasua. Kwa kuwa na vifaa hivi, sasa hivi tutakuwa na theater mbili zilizokamilika kwa ajili ya upasuaji wa watoto. Vifaa hivi ni ghali sana na ni vya thamani kubwa sana kwa sababu ni vipya na ni standard ile iliyoko kokota hapa duniani. Ndio maana vimegharimu pesa namna hiyo nyingi.